budi kunyamaza. Moyo mashine benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki fe, we bado utasanda. Kisicho kusu kisikusu we. Kwanini binadamu wanda roza ajabu sana. Kakimia siku kute mavaya kwaya. Nani haramu kuthurumu nasikwana. Utamu wa maisha ni amani so pesa gawa. Kakimia siku kute mavaya kwaya. Kimia. Amina yuko wapi? Nakuuliza wewe Amina yuko wapi? Hivi wewe ulipataje ujasiri kuandaa chai kama Amina hayupo hapa? Yuko wapi? Sasa mume wangu, mimi najua Amina kaenda wapi. Sikiliza. Amina ni binti yangu nampenda sana kutoka rohoni mwangu. Siwezi nikanywa chai kama hayupo hapa. Lakini mume wangu. Lakini nini? Mume nini? Mimi sielewi ameenda wapi mtoto. Ujue usijue namtaka Amina hapa. Kama yupo chai hakuna hapa. Hainyweki chai. Kamtafutie Amina sasa hivi umlete hapa. Haya, toka. Mume nini? Toka. Nisikilize ba. Sitaki kusikiliza. Hey! Toka! Sitaki kusikia chochote. Namtaka mwanangu hapa afike. Acha unafiki wako. Aliona losikia inabudi kunyamaza. Moyo mashine benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki benki, we bado utasanda. Kisicho kusu kisikusu we. Baba. Baba. Mama. Samahani. Hivi jana ulitoka na Galasa? Hapana. Galasa? Eh. Hey. Hapana, sijatokana na Galasa. Mimi jana nimelala mapema sana mamangu. Ah. Mapema sana nimelala. Kwa sababu jana alikutwa mwizi mlangoni kwako, akataka kuvunja mlango. Lakini sungusungu walimuwahi. Na sisi sungusungu akatuamsha nyumba nzima. Kasolo wewe na Galasa. Mama, nalaka kidogo utaje kuongea jioni. Samahani. Kaki mesi kukute mavaya bwana. Nani haramu kudhurumu nasibona. Karibu Amina. Asante. Niambie kwema, vipi wewe? Salama. Mahaba, habari za leo? Nzuri. Karibu.
Karibu ndani dada. Pili nimemkuta. Eh, Pili upo? Una shida naye? Basi nilikuwa namuomba mara moja. Pili? Wewe Pili? Hebu njoo. Nini tena kwani? Kuna matatizo gani? Matatizo yapo dada. Nini? Ah, mimi natoka jana mpaka dakika hii hajarudi nyumbani. Wewe. Shikamoo mama. Marahaba. Ujambo? Sijambo. Haya Amina yupo huko? Hapana. Nyumbani kule hajalala Amina. Toka jana. Mpaka dakika hii asubuhi hapa. Kwa hiyo nitaka nijue yupo huko amekuja kwako? Sijui chochote kuhusu yeye, maana jana tulikuwa wote. Lakini kutwa leo sijamuona. Wewe mama Amina. Sijamuona Amina huko. Atakuwa kenapi? Yaani mimi hata sielewi. Yaani sipo tambeba vipi huyo msisili jamani. Mungu we. Hilo nalo neno. Utampatia wapi mtoto wa watu? Eh? Babake anamtaka mtoto. Na hivi mamake hajasikia. Jamani, jamani akisikia tafuta mbeleko ya kumbebea. Tafuta mbeleko ya kumbebea. Mnyankumba yule jinsi ninavyomjua mimi. Mama yangu, mama yangu, mama yangu. Yaani tafuta mbele yako shoga yangu. Wewe Pili? Hamna rafiki yenu yote ambaye unamjua labda na mazoea kwenda? Hapana. Ni mimi tu peke yake ambaye na mazoea naye. Sijai kuona akiwa na rafiki mwingine zaidi yangu. Jamaa. Au kuna sehemu anaendaga mkitoka shule? Hebu naomba niambie. Hapana. Naomba niambie ukweli mwanangu. Mimi sikufanya chochote niambie. Hapana ni chochote. Yaani sielewi nafanya nini sasa. Sasa nakwambia hivi, nenda kamtafute kwa marafiki zake wengine mitaani huko kapiga hodi nyumba hadi nyumba. Ukimkosa njoo nikusaidie. Twende polisi, twende serikali za mitaa. Hili lako mamake hatakuelewa. Sawa dada, ngoja nikahangaika huko mitaani. Sawa. Haina shida. Haya baadaye. Oh, hebu njoo. Njoo hapa. Mwenzio yuko wapi? Mama, mimi sijui chochote. Kujui chochote? Wewe si ndio rafiki yako yule? Wewe si ndio rafiki yako? Ndio mama, lakini mimi sijui chochote. Kujui chochote? Wewe Pili wewe. Mshaanza mchezo mchafu eh? Nakuuliza wewe, nitakutandika wewe, nitakuchapa. Mama, mimi sijui chochote. Sasa nakwambia hivi. Unamwona mwenzio? Anatafutwa na mamake? Na wewe ndio likalako. Ole wako. Nitakuchinja. Nitakuchinja. Iwe mwanzo na mwisho nisije kukusikia wewe unalala nje eti nakutafuta kama Amina. Maluni mkubwa. Nenda ndani. Nenda ndani. Nenda ndani. Watoto wadogo mno viranga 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 maana yake nini? Amina nalala nje. Ah!
uko ndani unafanya? Muda wote huo vipi chai? Chai tayari, niko nake kwenye chupa. Kwa chai tayari? Umetia kabisa sukari? Wewe, kila siku Mungu paka ukumbushwe haya, kanunue vitafunio. Vitafunio gani? Mandazi. Unajua mwanao anapenda mandazi. Kila siku mandazi uchoki? Miogo hamna? Ipo. Ipo miogo. Unataka mingapi? Mitano tu. Mitano. Soma. Mama, mbona mimi napenda shule? Hata kunisifia hamna. Ni kusifia vipi sijione jitihada zako? Kiingereza unajua? Mama, yani niende shule nisijue kiingereza. Morning. Morning. How are you? I'm fine. Fine. Kalete. Sawa. Fika nichukulie miogo na mimi mitatu. Bajeti mchana nataka kula hapo. Pili. Ah, samani. Hivi, ujasikia lolote kuhusu Amina? Amina, mimi najua yupo kwako. Hata mama yake amekuja kwetu kumuulizia Amina. Mimi najua yupo kwako. Kwani kuna shida? Hapana, hapana. Usijali. Usijali. Kimya siku kute mabaya bwana. Nani haramu kudhurumu nasibona. Haliona losikia inabudi kunyamaza. Moyo mashine benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki benki. We bado utasanda. Kisicha kusu kisikusu wewe. Kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana? Kaa kimya siku kute mabaya bwana. Nani haramu kudhurumu nasibona. Utamu wa maisha ni amani so pesa ugawa. Bora tu nikae kimya. Kimya, kimya. Usiyafate ya watu. Kimya, kimya. Dunia kijija inazili wawe. Kimya, kimya. Nikae kimya. Oh. Kimya, kimya. Ama kimya. Nakuuliza wewe Amina yuko wapi? Nimeshagundua kitu kimoja. Wewe unamchukia sana mwanangu wewe. Na ndio chanzo kikubwa tu hapa anapaona hapa pa uchungu wa Amina kwa sababu ya wewe. Chanzo cha kukimbia Amina ni wewe. Si unakataa nakwambia mimi. Mtoto anaona nyumba yake kama kituo cha polisi. Hana la, hana amani kwa sababu yako. Wewe Mungu mtu. Mungu mtu wewe. Na kusikitikia sana we binti. Unaonekana mzuri, unaonekana mwanamke mwenye maana, kumbe wewe una sumu kali sana wewe. Wewe ni nyoka mweusi. Nyoka mweusi wewe. Unataka hivyo hivyo, utaki hivyo hivyo. Ha.
Nashindwa kuamini macho yangu. Nashindwa kuamini macho yangu. Binti kama wewe unakuwa na roho mbaya ya kupitiliza mpaka mwenye mali yake anakimbia. Lo! Lo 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 lo. Mhm. Bora tu nikae kimya. Kimya kimya. Siyafuate ya watu. Kimya kimya. Dunia kijita inazelewa wa. Kimya kimya. Nikae kimya. Oh, oh, oh. Kimya kimya. Ama kimya. Ah. Umeshanikinai katika roho yangu. Budi kunyamaza moyo mashine benki ya siri na kiza kilo tanda uwe na pesa atomiliki we bado utasanda kisicho kusu kisikusu kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana kaa kimya siku kute mavaya
mabaya, na ni haramu kudhulumu nafsi bwana. Utamu wa maisha ni amani, so pesa gawa. Kimya, kimya, dunia kijitaina.